Armenia Airways. On peut atterrir? Ici c'est Moroni à l'aéroport Prince Said Mohamed Ibrahim. La voie est libre, vous pouvez atterrir. Eleka Faika Bula Remaye Komor Mi Abdulhamid Ahmed Idris Bulashe Simchanjo Banjo Ngamaniso Mwono Watanga Wazima Nwana Tsikani Yemen Yabo Yazama Yazama Rikosa Rikosa Zotiri Isi Wadilwa Zishangaze Dunia Dunia Ohua Ohua Zotiri Ingimidia Zili na shinda, vosana ni za usiku husha. La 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 la.